Kwa makofi mazuri, nisaidie ninapo mkaribisha vika wetu, Reverend Peter Kenyajui Kinuthia. Hallelujah. Mwadha ni yagosho. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Ya, tukio tumesimama hivyo, nataka tutambue ya kwamba tunao watumishi wa Mungu ambao wamepakwa mafuta. Nikiwa pale chini nilikuwa ninaomba, Mungu saidia hii jua, isichome hii mafuta. Isitiririke, tunataka kuhubiriwa, tunataka kutap kwa hii mafuta kwa mapema iwezekanavyo. Tunaye askofu ambaye ni askofu mkuu, ametulea sisi wachungaji na maaskofu wengine na yuko pamoja nasi, ni askofu Philip Karanja. Tumpigie Bwana Yesu makofi anapokuja kuchukua ushukani atuelekeze katika kipindi cho kingine. Karibu sana askofu. Naomba tafadhali zote tuketi. Bila shaka jameni, kila mmoja wetu amekwisha kusikia ni nani huyu tumekuja kupumzisha. Na kwa hivyo ningependa tu kwa kipindi kichache tumsikize askofu atakayetuletea neno. Najua saa ingine mlisoma kwa haraka, lakini napenda tu kusema ya kwamba huu ugonjwa wa corona kuna mambo mengi umetatiza na ukakatiza. Katika madhehebu yetu tulikuwa tumepanga ya kwamba Vika Stanley Kamau amefika kiwango ya kuwa askofu, na tukapitisha hiyo mwaka jana. Tukapanga ya kwamba kufika mwezi wa nane mwaka huu tutamsimika yeye awe ni askofu pamoja na maaskofu wengine wa madhehebu hayo. Lakini kama vile mnakumbuka, tangia mwezi wa tatu ikabadilishwa kwamba hamna mikutano mikubwa mikubwa. Na kwa hivyo tulikuwa tumepangua na tunge mfanyie ile ibada ya kumshimika askofu mwaka kesho. Na kwa hivyo nataka tumfahamu ya kwamba huyu ni mtu ambaye tumemtunuku mno, tunampenda, tunamdhamini. Na nyote bila shaka, hata wengi wenu mketio huko, mungepata nafasi, mungesema mazuri makubwa mno ya huyu mtu ambaye amepumzika. Na kwa hivyo tunapenda tu jamii mfahamu. Endelea kuwashika mkono, na kuna mzee amesema ukitutahitaji tafadhali. Bila shaka hatuna wanyima, tuta watendea hiyo. Kwa hivyo ingawaje kwa makaratasi na kwa ubao ambao tutaenda kuweka katika nyumba yake ya mwisho tutaandika ni Vika, roho ni mjue ya kwamba hata roho zetu ni askofu amepumzika. Basi sasa ningependa tu tujumuike kidogo kwa kusikia neno. Atakaye simama kutuhubiria ni askofu ambaye naye tumejuana miaka mingi na ni rafiki wetu zote kidini, kikazi na huduma ya Mungu. Na ningependa ni wafahamishe ya kwamba huyu mtu atakaye simama kuhudumia nafasi hii, wakati mimi nasikia kama jumbe zangu za kuhubiria watu zimepungua, huenda kumtafuta. Maana akinihubiria ujumbe mmoja, mimi na ugawa safari tano au sita. Kwa hivyo kipande ya leo na ya kesho na ya mwezi mwingine namna hiyo. Na sisemi hivyo mfurahi, ingawaje mkasiriki, lakini nawaambia ni kweli ya kwamba huyu mtu wa Mungu ana mafuta ya kweli akikuhubiria
hata wewe utabarikiwa. Napenda mnikaribishe hata kama mtasimama kwa kupiga makofi, tumkaribishe Askofu Patrick Mungai atakayekuja kutuhudumia kwa kipindi hiki. Karibu mtumishi wa Mungu. Na wasalimuni wote kwa jina la Yesu, Bwana asifiwe. Amen. Na mugewe gakuri ogwa Bwana asifiwe. Amen. Ona nejwe muge kena no mugewe gakuri ogwa Bwana asifiwe. Amen. Amen. Jina langu ni Marai Mungai. Nampenda Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wangu. Mimi ningeteka kumshukuru sana Askofu Archbishop Wayne Philip Karanja na mke wake Reverend na kanisa lote la Victory Centers. Ningetaka vile vile nilete rambirambi zangu kwa familia. Mimi katika moyo wangu na mimi katika mapito ambayo nimepita, najua kitu kimoja. Mtu ambaye amekufiwa. Is that good Swahili? Amefiwa. Jokia dukuru. Na nejwe nego ino konani demo dhomu. Ambaye mefanya nini? Amefiwa. Huyu, hata tulipoenda kusoma, tukaenda universities, ili tusome theolojia na practical theology. Hakuna kitu tuliambiwa, ati ukimuambia hiki, kitaguza roho yake. Lakini, tulifundishwa, tukimtembelea yeye aliyempoteza mtoto, bwana, mke, rafiki, tunapomtembelea we bring the presence of Jesus. Amen. Na kwa kuleta uwepo wa Yesu, twaleta uwepo huo, na ataguzwa na neno fulani ambayo Mungu mwenyewe atalielekeza, na linaweza kupatikana wakati wa wimbo wa ushuhuda. Inaweza kupatikana hata wakati wa kulia, hata wakati unasema amen. Kwa hivyo mama mchungaji Vika Stanley na watoto wako, tunataka mjue ya kwamba tunajua na tunajua ya kwamba Mungu anajibu na atakuguza mahali ambako unahitaji kuguzwa. Na kile cha kukuguza kitatoka kwa Mungu. Na kwa hivyo all we can do is to say pole and we bring the presence of Jesus. Amen. Bwana apigie makofi. Na tonejwe kuhura inejwe heikihuruo na nejwe heite kuhuruo. Kuna rafiki wangu hapa anaitwa Bishop Washira, Gabriel Washira. Yeye ni rafiki wetu sana sana sana. Na rafiki huyu Bishop Washira ndiye aliyenijulisha habari hizi hata kabla ya Archbishop Philip Karanja kunielezea. Na yeye yuko hapa, yeye ni rafiki wangu sana. Tuna kikundi kimoja na yeye ambao tunajiita G7, watu walio na nguvu. Kwa hivyo ningetaka bwana Bishop Washira usimame wa kuone uso ili wajue wewe ni rafiki yangu vile vile. Hata mimi ni wa hapa. Mimi najua ni wa Katodo. Siku kuambia useme ni wa hapa, ni kuambia useme wewe ni rafiki yangu. Bwana Gabriel Washira ni wa hapa Katundu. Mimi ni jirani. Mimi ni wa hapa Nyandoma. Ile kipande yangu ya kwanza iliandikwa Patrick Marai wa Mungai au Patrick G Marai Mungai. Na nikaambiwa district yangu ni Kiambu, division Githunguri, sub location Gatamayo, location Nyandoma. Kwa hivyo hiyo yote mimi, kwa hivyo ni sisi tuko pale Nyandoma, tulikuwa tunakuja soko huko Gashika miaka ya 1953. Bishop Karanja ni rafiki wangu. Na Bishop Karanja nakuheshimu sana wewe na mama. Bishop, niruhusu nimuite Archbishop leo. Archbishop wenu, bwana Bishop Karanja, ni rafiki ambao tulijuana naye miaka 44 imepita.
44 years ago. Na ilikuwa mwaka wa 1976. Na namjua huyu kama mtu wa Mungu. Na yeye alinijulisha kwa huyu mtu bila kujitayarisha mapema. Kila wakati alikuwa akiongea vizuri kumhusu huyu vaika wake. Kumhusu huyu rafiki wake yuko Bungoma, yuko Amerika. Kwa hivyo hata nawe bishop na kanisa, najua mmeguzwa na mmeumia. Na kwa hivyo hatuna neno ambalo tunajua ni hili. Ati tukilitaja litawaponya na mtakuwa ya kwamba mmepakwa mafuta, hatulijui lile neno. Hata kwenu twaleta the presence of Jesus. Ili mahali wewe kama archbishop umeumia kwa sababu ya kupoteza rafiki, mfanyi kazi, mtu liye muamini na kumheshimu. Tunakupa hata wewe pole, najua twakupenda. Na maombi yetu haitakuwa siku ya leo peke yake, wewe na familia yake na kanisa tutaleta maombi kwenu, kwenu, na tunajua ya kwamba Mungu aliyechagua kukubali mzee huyu apumzike atawaponya, atawaletea neema na mtaponywa na kazi ya Mungu iendelee. Mungu wa amani awe nanyi. Kuna dakika zile nimepewa za kuhubiri hazijaanza kwa sababu mahubiri hajaanza. Nitakapoanza kuhubiri nitawaambia. Mimi nina kitu ambacho ninataka kusema. Nataka kumleta Yesu. I want to bring Jesus. Kwa sababu tukimleta Yesu, Biblia inasema mahali popote alienda alitenda mema. Amen. Tunaamini atatenda mema. Wale wa mama mlipolia hapa, mlituguza sana. Mimi najua hamkubaliani na mpango huu, lakini tunawaomba mkubaliane nao. Msiulize maswali mengi kwa sababu jibu liko. Na haliwezi kutumwa na SMS. Ni uitwe ukapewe jibu. Na kwa sababu hutaki kuitwa ukapewe jibu, wachana na hiyo maswali. Am I right? Wachana na hiyo maswali. Am I right? Yes sir. Relax. Relax. Allow yourself. Jikubarie wewe mwenyewe. Ukubaliane na hiki kimetendeka. Kama kuna jibu usiulize. Kwa sababu unaweza kusikia simu jioni kuja ujue majibu ya swali lako. Na wewe mzee ambao tunakupenda na unapendwa, nawe vile vile twakuaga uende salama salamini. Tafadhali usimwalike bishop wako. Usimwalike archbishop wako. Wacha ahubiri na endelee. Usimwalike hata mke wako, hata watoto na wajukuu. Kuna Yesu, kuna malaika, kuna Peter, kuna Noah, kuna Ibrahimu, kuna kundi kubwa sana. Give a good hand to the Lord. Sini kweli? Ni lazima hata tumwambie asije hata akaita mhubiri atakayehubiri mahubiri haya. Hata mimi mwenyewe asinialike. Sasa bishop, mimi nataka kuhubiria hawa watu wako. Na lile somo ambalo nitalileta ni somo fupi sana na ni somo rahisi sana kuelewa. Nitakuwa nikichanganya Kikuyu, Kiswahili, Kigreek, Kiluya, wanduba wanyasai mulio. Mulio. Wanduba wanyasai basinyusa ngama aluata. Wanduba wanyasai usabila. Sini kweli? Si umesikia mimi ni... mulisema kufuna ndiyo nini? Wekesa, mimi ni wekesa. I want you to turn with me to the First Thessalonians. Chapter 4, verse number 13. Kama ningelikuwa na mtu bishop wa kunisomea, ningefurahi kuja hapa msomaji wa Royal Victory, ili awe akisoma, ili hamtasahau hii kwa sababu watu wa Royal Victory walikuwa akisoma. Yeah, that's right. Na kama hapatikani akitafutwa, brothers, soma. Can you, go ahead. First Thessalonians, chapter 4, verse number 13. Go ahead, sir. 1 Thessalonians chapter 4 verse 13. The Bible says, and to esteem them very highly in love for their work's sake,
And be at peace. No. 1 Thessalonians chapter 4, verse number 13. Brothers and sisters, we do not want you to be uninformed about those who sleep in death, so that you may not grieve like the rest of mankind who have no hope. For we believe that Jesus died and rose again. And so we believe that God will bring with Jesus those who have fallen asleep in him. According to the Lord's word, we tell you that we who are still alive and are left until the coming of the Lord will certainly not precede those who have fallen asleep. For the Lord himself will come down from heaven with a loud what? Command, with the voice of the archangel, and with the trumpet call of God, and the dead in Christ will rise first. After that, we who are still alive and are left will be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air. And so we, listen to this, we will be with the Lord forever. Amen. Therefore, encourage one another with these words. Amen. Father, in your name, we commit ourselves to you. Amen. In Jesus' name we pray. Amen. Bishop Karaja now have started preaching. You can mark your time now. I want to address myself, and I want to address all of you. Nataka kujisungumzia na tena kuwasungumzia. Kulikuwa na wimbo moja tulikuwa tunaimba wakati tuliokoka. Niliokokea huko kijiji naitwa Nodhikinago Forest Station. Na hiyo kijaji geshakiu daho nokeire. Na unege ya dhalirio na gikehado omete. Uwe ni kukono ogejo uri adoi meteko. Na ugwe liyere ukule adirahadie. Toro kule adoi mire. Geshaki ni yekiri ate? Ya dhirire. Na kwale December. Ilikuwa December 26, 1966. Na wakati nilipohubiriwa habari hii ya kwamba kuna uzima wa milele, haikuwa siku yangu ya kwanza kusikia mahubiri. Kwani tayari nilikuwa nimeenda kanisani kwa Roman Catholic ambao nilimpenda Mungu na kanisa langu na kupatiswa Patrick Gregory. Mungekuwa mkiniita Father Gregory. Lakini mama yangu hakuwa na kijana mwingine. Kwa hivyo hata kama ningelitaka sana kuwa padri, walimuhumiria baba na mama. Wakasema kwa sababu huna ndugu, wewe endelea kuokoka. Nilipenda sana kuhubiri, kufundisha catechism, na nilipenda kufanyia Mungu kazi. Siku hiyo tarehe 26, December 1966, mahubiri yakahubiriwa jioni hiyo. Na nikasikia ya kwamba, si vile ninavyofikiria. Kuna wakati ukiwa Mkristo na mfuasi wa Mungu na mfuasi wa Yesu, saa nyingine unamfuata tu kwa ubari, huelewi kila kitu. Lakini siku hiyo nikajua wenye dhambi wamehukumiwa, na mwenye dhambi anaweza kupatikana kwa kanisa na kwa baa na kwingineko, kwa sababu kuokoka sio nguo mrefu na sio kuongea kizungu na sio Kiswahili. Kuokoka ni kumjua Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zako, na wewe ni mwenye dhambi, na dhambi zitahukumiwa kwa sababu wa Rumi 6 mstari wa 23. For the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life through Jesus Christ. Na inasema katika Roman 3:23, all have sinned and have fallen short of the glory of God. Kwa hivyo nikajua, hata kama mimi ni Patrick Gregory, kuna kitu ambayo mimi ni lazima nihusike nacho, hata kama watu hawatajua, hata kama kanisa haijui, hata kama shetani hataki, lazima niokoke. Kwa hivyo nikaokoka. Sema kuokoka. Kuokoka. Utoto droiga niki kirato morita fujogo. Sema kuokoka. Kuokoka. Itatikendo kiega. Na tulipookoka, wacha nikwambie, rumba ilikuweko na mambo yalikuweko. Na vijana wa rika zetu wakatuambia hii hamwezi. Na sisi tukawaambia hapana, kama ni Yesu mwana wa Mungu ameanzisha hii kazi, ataimalizia. Na kwa hivyo kama kuna kazi ambayo Yesu amefanya ndani yako, si kazi tu ametenda, hata wewe mnajuana. Kwa sababu Yesu aishi ndani yetu, and he lives in us and through us. Sasa tumesoma. Mtume Paulo
alikuwa akihudumu na akileta watu kwa Yesu. Unajua hata sisi tulipookoka hatukudhani Yesu atakaa sana. In fact tuti wa Yesu ni yako ikara. Onoga higuria maitho na mwiretu mothaka ukoiga shetani shidwe. Todo dokumati ni kuona thako cio because to miss heaven. So in fact tuti ashira gia jogo na igukura. Ogwane kuga horo wa kuhikania ni twatiganite naguo na twari atheru na andu mahareirio na horo wa mabishop Archbishop Karanja limwe ngigetha bebe ngiona itu hari atari mundu ngeciria ni Jesu roka ni ngenyita mutira ndagethaga bebe naguo ngiute ndigakorwo ngigetha bebe ngoya moko ngithioma ni tuthiomaga tugithioma ngithioma Gedio Mataida na anuthu ngehuburia maitho ri ha itunerethirire ona thenetheru ngemya ti Jesu gukaga na mutumwa Paul alikuwa kiwandikia watu kama sisi ambao alikuwa ameokoka na wanafikiria ya kwamba hawatakufa Yesu atakuja kuwachukua lakini kukawa na watu kama ndugu wetu Stanley na wengine wakaanza kuchukuliwa Watu wakaanza kuwa na hofu na kusema kweli injili hii tumeamini inasaidia gani kama vaika mwenyewe ameenda na askofu mkuu anakuja kumzika hata hana neno Paulo akamwambia sikilizeni hatutaki muwe na hofu kama wale wengine wasio na hope Amen. What do you call hope tumaini we akawaambia sikilizeni wale wasio na tumaini kunugu na kuona kuteta kuona kulia kuona kuomboleza kwao ni tofauti lakini nyinyi mjue hivi kama vile Yesu alikufa na akafufuka wale wanaomwamini hata wakikufa watafufuliwa pamoja naye na kwa hivyo akasema kwa neno la Bwana wale ambao wamekufa hata hawata pigwa timing matikahe tokwa ni ali amemuoyo ali amakuite ni omakaba kwa priority leo ni number 1 inyumu kaba kwa yo oyo tondo ali amakuite ni omakaba gwitu mali kia gwitu na wale atwe muoyo ona ithwe rito yokio nigetha tugatura no mwathani tene na tene amen he tene na tene amen na liu bishop na ahujera muikaro giki ni very very important twire andu aya gatundu na twire atiriri hena Jesu kwite na kalioka na gutire mundu gakua alioka wabaita no agikoro matiwaine no cio wakwire na kalioka togwo wike twahonoka tukibatithio Nemuma twanyuire. Kibatithio nemuma. Ubatizo ni kiapo. Na diposa mtu anaulizwa, niwitikitie Yesu Kristo. Niwe gai na mwadhani. Na tewe mwihia na niobati ni mwanokia. Ene ndetikia. Niwe tikira thakame. Ni undu wa kunywa muma uyu. Nikuwa gwitikia. Nikuwa gweka hatia. Ni undu wa kunywa mumo. Ni undu wa gwitikia na kubura. Nawe. Nitu wa kubatithia. Na duwa batithia. Wetu wa John iti kubatithio by the way. Todu wa kubatithio John. Na kai John ya lebatithio ki. Ni wanda batithio Gregory. Na kai Gregory yoke kubatithio ki. Tu wa kubatithio mogai. Ni edi na kuwira horoa. Tia doa the meta kwa veto na vita magadi kwa gai. Nua lea vatidhie. Todo kubatidhio. Nego kuwa. Ureno wa mutolele ayo. Na kuliuka. Vini wa mutolele mweru. Na kuhonoka tigo kono wakanida wa full gospel. Kana KAG. Kaneno ya victory. Kuhonoka nego tuweka wa Jesu. Amen. Na reka ya kuta idhie we. We wakanida ya full ruta ya kwa. Ne wegi ogegathie matuini tare gukwe uhinguria maitho wone full gospel ukamenya ndure matuini
Neguo ogerathie wone Anglican Street madoe matwini neguo ngai nie njukire kumwira oro ama no gutire kanitha onemwe nie itetaga instrument of grace. Ali Anglican kana PC kana Pentecostal makandia macio tumetaga na githungu aria tuthomete theology instruments of grace ni chombo cha neema chombo cha neema wana Anglican wana PC wana mukulino toria tia kumwita shetani ashidu okay ni chombo cha neema nitoigwithania tuthie na mbere hanini na na tondu manidra rwatha ici cia cia dukatena ngai ri tekaito ikrokanini mutu mwakiuga ari amukwite ari amukomete mwithini wa mwathani to ni kurendwa ingi matakomete thini wa mwathani makomete uicini magikwire makia ya akwire uicini uraga nini uri wini mudu aranywa duku arakua mudu aranywa bangi arakua ugerokorwo kwene aroragu haiya ugerathi koi aroragu onacio komete thini wa mwathani ni aria makomete thini wa mwathani na tondu kaida kara ndina kono kono ndera kuthira ri ciugo cia njira atiri ane nigetha ndicitiri haithie githiraga ati karumbite kau riria gakangamba akuo makaigue na ithuĩ ũrĩa tũgakorwo gũkũ gatũndũ tũkaigue na rĩa twĩ Nairobi na Kitale tũigue twarahũrwe tũgatũrania na mwathani tene na tene hunjagi nĩ ũndũ ũcio mũmanagĩria na ciugo icio reke ngwĩre tondũ ũhoro wa ma ndũkariganĩrwo nĩ ũrĩa ngũkwĩra tondũ ona wariganĩrwo no ũtwarwo thibitarĩ we anasema ya kwamba lazima sasa kuambie ya kweli kwa sababu hata ukisahau haitukukosesha kuenda hospitali. Ni ndio sio endo wa Yesu. Kwa hivyo upendo wa Yesu. Endo wa Gai. Nyi mnampenda Mungu. Tena maduka liganio ni uli ya Gai ya kukwira leo. Nasema ya kwamba hautasahau kamwe yale Mungu atakunenea sasa. Lili ya ndire lili wane gahujia. Wakati nisikia nitahubiri. Na diradhoma. Na nikasoma. Haya dinaona dhini ya waibu kule ya Galatia. Nikawa katika kitabu cha Galatia. Hena listi ya heo. Kuna orodha nimepewa. Listi nene muno haha. Na ni orodha ndevu kweli. Na ina maritwa maita meri. Na ina majina mara mbili. Ni kuna maritwa madu wale meguthi kwa shaitani. Na yale ambao wataenda kuzimu. Na kuna maritwa mara ya meguthi kwa Gai. Na kuna wale wataenda kuishi na Mungu. Na dakwira ukiumaha ni ukumenya kuliogo thiaga. Na nakwambia kweli kabla kutoka hapa utafahamu wendako wewe. Na leuthikiriria. Na sasa sikiza. Kuna moyo after death. Kuna uhai baada ya kifo cha mwili huu. Kumalilia kwa gili ya terrorists. Tangu wakati, terrorism. Wakati tangu kuwa na majambazi. Ni kwa gili na wadho. Kuna sheria. Ate nogi nyoge diye dege. Ya kwamba ni lazima kabla ya kuingia kwa ndege mengine ambaye hakutazamua hapo mbele sasa ni lazima na leo ona mtu agithie kwa Gai maundu macio no ararorwo na sasa hata kama mtu anaenda kwa Mungu ni lazima yatazamwe yale wakinya ndege ine ukifika kwa ndege hema utumaria ule adwo koro wenamo kuna miale unahitajika kuwa nayo na kuna maudolero mayo ngiuka namo ndugutonya ndege na kuna yelo naambo ukaja na haya hautaingia kwa ndege kamwe na ni utodo Yesu ni etanite na kwa sababu Yesu ameitana na stane ni etanite mshamani yoyo na stane naye katuta katika mkutano huu ni gwenda kumdhome na malito mando wale matuikie meguthie kwa shaitani nataka niwasomee wale wanu ni lazima waende kwa shetani na nitamenya ono cio muliganitie ni ajiria kumaka na najua fikia kwa ameanza sasa kuhofu tondu manito maya gumathoma nyanireire kwa sababu haya majina nitayasoma kwa sauti kubwa wasikike na kila mmoja hiyo cio muliganitie yeye ambaye ni jamii ya ni mko pamoja hiyo mke hii ndani Pame bomolewa. Ihi ganisia. Bomolewa. Ono wika te notu.
sasa jina lako litasomwa. Na leo na mtumie wako ni kumenyoho wako mapenzi. Hata mkeo atakuja kugundua mambo kadhaa ya. Ona nilimuona ya kumenya. Hata wewe bwana yako atakuja kugundua mambo kadhaa. Leketo wao ni kwa mavuma. Tusome yale ambao ya wale wanaenda jehanamu. Waigwa Yesu kusha tabu. Waigwa mtu vitakayo waongoza wakati ogeda kuga alimu marogame. Ukitaka kusema walimu wasimame, makarogama watazimama, asiali marogame wazazi wanasimama, na mudhenyo usio wa Kenya, na siku ile itakapofika ndio vigu kinore kilio kuwe itakatajwa kwa majina yake. Aisha mekana waizi wasimame. Na kile yeto neishi. Na kitakachokuwa kimeitwa ni uizi. Okora ujambazi. Omoteko daga na wewe ni wako karogama. Hata kama wewe mwenyewe utakusimama, lakini ukaitwa ule uovu ndani yako unajipata umesimama. Na todi logo kod mwadha gamilia re. Na kwa sababu wenda ikawa hamuniamini. Vini wa Galatia idhano mlaini wa ikumi na keda. Wa Galatia tano na aya ya kumi na tisa. Leka itu dhomero. Imesema hivi. Ema. Kumi na tisa. Kwa bilia hao 5:19. Doma listi yoyote. Basi matendo ya mwili ni dhahiri. Good. Ndiyo haya. Mm-hmm. Uasherati. Oho. Uchafu ni ugeto. Nimekuwa ni kukabiriru. Uchafu. Vina bere. Ufisadi. Ufisadi. Ibada ya sanamu. Ahoya mihi ya nano. Uchawi. Ucha arogi. Uadui. Togama. Hano haka muduwe na uadui. Ha, haliwa. Panaweza kukosa kweli mtu wasia na uadui. Halio na uadui hapa papakosa kweli. Gai dagadho ma sila wa mudu o mudu. Mungu hata soma kesi ya kila moja, kila moja. We are about to... Maana ni kesi ya watu zaidi ya bilioni. Bilioni kwa mali isti ya do bilioni Mungu wa jari. Mungu wakaanza kusoma kila mtu watu bilioni shaba. Eko. Nana. Atatumia miaka. Soma. Ita Kamau Odhiambo Anjala mwenye usio wa Kenya ukitaka kufika ile siku hiyo soma karibu makao mshahara wao. Mungu ataita kazi zile mbovu ukisikia yako sikiza kama utujue ujue mwenyewe kama uko katika orodha ya kazi ya Mungu au ile mbovu. Ama kugikanyi tamo mloko mudu mwija na wagaturi wa shida. Hata watu washikane mikono ni lazima mwija gikaru tuwa kanitha ime. Ikiwa waovu watatolewa kanisha. Mwija gikaru tuwa kwaya ime. Akibadaa katika kwaya kanisha. Agikaru tuwa mikawa ime. Awe katika mkawa na wakari. Ola agikaru tuwa higeta kulia iyo. Hata kama atakuwa mefunga kula chakula. Todo ni kulia do maladhi ya kuhiga kulia iyo maimpresi ya do. Madhi ya mali. Sababu ni kumepatikana watu wanaenda kufunga lakini ni wafurahishe watu lakini kazi zile mbovu hawaachi. Tule kelia listi ya dugata. Basi na ali moyo ya uchawi uadui uadui ugomvi ugomvi atongama ugomvi ale kia kudhoma niku muri ale odo mwaiwa mwane ito manyi morogome. Akimaliza kusema yeyote nitawauliza mtu akaisikia jambo ndani yake limesomwa msimame nyinyi. Ema haleluya. Basi naendelea kusema ya kwamba ugomvi uivu hasira, ninasema pole pole ndio usikie jina lako, fitina, faraka, uzushi, husi.
safi namba mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema kwa nilivyokwisha kuambia ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Nimeitoiga nima ona ona tugo ona thiura ihara ihego he muiretu mwa wokire thia da ujege ndo ti akijira ni thia da uhohere ari mukurinu na kijia thia da uhohere ni he mwana kitwa ile ndugu. Kuna mama alikuja anasema ya kwamba unajua watu wengine unafikiri kufaa guondevu kama hii kanzu ya askofu ndio ndio inafaa, na kuna dada alikuja kaniambia nataka uniombe ngimoria we nada. Nikamuuliza umesema mume kuzana na vijana unashika mimba akija niyo tutu tekete bikira geligwa na yagua na bazi ya rekohendeo. Sasa basi nikauliza, sasa ukisema ya kwamba mumulijipata mumefika huko, nami nikajuza na ingu mrefu basi ya mefaya ya na kutu maoko na guwele ya thia nayo kanitha, na kwa sababu kuna ile nguo unaenda nayo kanisani na dahubi hiyo ya kanisa Jumapili ndio alitumia kwenda kutafuta vijana. Naona kiagwira point ya dira kiredira dhulita. Na kena taka usikie. Iroiga atereri. Neno linasema. Gotire mudu wika maudutamaya. Hakuna mtu atendaye moja ya hayo mambo nimesoma. Ukagairu wa atakae rithi ufalme wa Mungu. Ona wa Kristo. Hata ufalme wa Kristo utarithi. Nye gwada tobe tuhore adwa siyomagu wetu. Sasa nataka kwanza tuombe hawa watu ambao wametajwa hapo. Nige da joke dimuthomele listi ya lemego dimatuine. Hili sasa ni wasomee orodha ya wale wataingia binguni. Noto. Mahoto okono gwada yule. Lakini hata wale ambao mtasoma bada. Wende kawa ninguwa tuwa mefandef. Kaba tobe tuloga mye mahoto mahoto mahamwe. Kwanza. Mba. Yote maombi tuwafanya pamoja. Damwina kwa kweli gaya anoiga gutiri mundu wikaga maundu maya. Oka Mungu amesema yamna hamna atendaye mambo haya atakaye urithi ufalme wa Mungu. Na Biblia utuwathoma inea Archbishop wanyu ni wage korona mwede kwa admuthoma na manega yuko ndio kugete kuzomerwa kwa sababu mwanito leo nimesoma ni ya askofu wenu. Kwa hivyo kama muamini yangu muambie awasomee ile mwenyewe anayo tazama kiukia mudhia tu tuthimige thatorike please kindly kawa hako ni atigutire mundu wika mitugo wenu. Inasema ya kwamba I warn you, as I did before, that those who live like this will not inherit the kingdom of God. Gai aradi meke ujio yake. Mungu abariki maubiri yake. Nitodho mere andu aguthie matuine. Sasa hawa na watendao ni haya. Tunda la roho ndilo lampeleka mtu binguni. Inasema hii ndio mambo yale yanayotakatikana au majina ya wale ambao watapatikana kwenda mbinguni ni upendo. That's right. Furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole kiasi. Juu ya mambo haya hakuna sheria ya kumzuia mtu kwenda mbinguni. Leo ni hidi tukuhoya. Sasa ndio tutaomba. Tukuhoera ki. Tutaombea nini basi? Gai ni alia. Mungu amenena. At the venue of first Thessalonians. Ya kwamba katika watale ni kwa kwanza. Mutigoke na ihoru. Hamdi.
mje mkiwa na huzuni. Taliria ria dwalia matetikitie. Kama ya wale ambao hawajaokoka. Na matiri na kirigiriro. Na hawana tumaini kamwe. Todu na dwali twalia gai. Kwa sababu kwa jina la Mungu. Gai ni yako maiguru. Mungu atatoka binguni. Oke na mugabu wa muraika. Atashuka na sauti kubwa ya malaika. Kahuweka rubeta. Na baragumu kubwa italia. Alia mako mete dhinyo wa muadhani. Na wale wala lao wakiwa ndani ya Kristo. Ni makaigua mugapo. Watasikia sauti kabla yetu. Ni makarioka. Na watafufuka. Na hivyo totigalete. Nasi tutakapokuwa tumeshalia. Tugarurua mili. Tutabadlishwa mili. Na tugatura na muadhani tene na tene. Na tutaishi naye milele. Na tuakiruo. Basi tukaambiwa. Ungeenda kumenya ni ukaigua mugapo. Ukijua ya kwamba. Ujue kama utasikia hiyo sauti. Ungekuwa mbele ya muadhani. Kama utaenenda kabla ya Mungu kurejea. Ungekoma dhini ya wama udumashio magu ya tiruo. Ukilala kama. Ndani ya yale mambo tulitaja hapo mbele. Ndukaiwa karubeta gakuliokio kwa ya deru. Ujue kweli hautasikia hiyo baragumu ya kufufuliwa kwa wale watakopata uzima. Noge gakorwa we mwiriini. Na ikiwa utakuwa ndani ya mwili huu. Aliyo the maker maudu masio. Wale wote watendao mambo kama hayo. Matikaga ya udhamaki wake. Hawataurithi ufalme wa Mungu. Nani ya makaga ya? Lakini wale watakaurithi. Ni yale magakorwa. Ni wale magakorwa. Watakuwa. Na yale magakorwa makomete. Na wale watakuwa melala. Vinyo wa maudu maria magwetu. Katika mambo tuyoyataja. Na girekia nigeza tuhoe tugi atiriri. Na nikimaliza kwa tuombe nasema hivi. Udoria munene. Jambo lililoko. Timo udori ogagothika. Sio yule mtu atakaye kuzika. Ni yule ogakuamukira. Ni yule atakaye kupokea ngambo ile. Leke jokere liki. Nitasema tena. Thank you Stanley. Asante bwana Stanley. Todo wakibishop ni okete. Kwa sababu wakibishop wenu wamekuja. Ona kanitha. Na kanisa lote liko hapa. Ona ratothi Anglika ni meha na PCA na Akulino. Hata maskofu wa makanisa mengine wa Anglikana na Presbyterian na Wakulino wote wamejaa. Gaya rogosho. Mungu atukuzwe. Noni tende kukwira we uikarire gitikiu. Lakini nataka kila moja aliyeketi asikie haya. Yule ugaguthika ukoiga kuri ugathie. Sio yule atakaye kuzika atakaye amuru mahali wendako. Ni yule ugakuamukira. Ni yule atakaye kupokea ngambo ile. Ona kukikanyi tanuwa mwako. Hata watu wote umati wa kwenu ukikuja usikana mikono. Mwenye nuwaga atuiru wa shira. Ni lazima mwenye dhambi atahukumiwa. Nisora diradi ya gwitu nyandarwa. Nilikuwa naenda kwetu nyandarwa. Na dirako kinya hadu ya tango karoga. Na nikafika mahali paletu wa karoga. Dirako na mwanake wa miaka 27 yoguo. Nikapata kijana wa miaka wa 27 hivi. Na hedeo niroshi ni tatha idhatu. Na ni asubuhi kama saa 3 tu. Akomete nangara mutaro. Ameanguka mutaro. Emuleu. Yeye ni mlevi. Na todo shangana na budhani siya muture. Na kwa sababu changaa na buzaa zote zimeundwa kwa unga. Ngina sio iroka. Hizi nazo zimekuja. Nigatha igethe kile agitana thie nada. Hili ya kwamba zichukua kile ambao hakijaingia tumboni. Na hede wako mete. Na sasa alipokuwa kilala. Dai tukaga. Nilikuwa nikipita. Giona ngishi yorete kanua. Nikapata inzi zimemjaa kwa mdomo yake. Niyo gioli ya tiriri. Nikauliza. Gai. Mungu. Nina wamu anoiweha. Mama mahuyu kijana yuko wapi? Idhiole wendiriye ngombe mwanake wa diyevi kurweha. Baba aliyeuza ngombe zake ili mtoto huyu akapata maelimu yuko wapi? Gide mwanake wa daikarirede ya nina mieli keda. Si huyu ni kama tu wengine aliishi katika mamae tumboni miezi 9. Nina wangawa nari? Mama wake governor. Na nyina wa MP ni. Na mama wa MP. Na women representative ni. Hata huye women rep. Na ona nyina wa senatari. Hata mama yake senator. Ona nyina wa manager wa benki. Hata mama ya manager wa benki. Zimati ya kuilesi ya nashao mieli keda. Si walibeba miezi 9 kama huyu. Geshiri ya nyume hule mwanakio siyo bara ajaga. Nitokea nitoke nitande.
Ndike huyu kijana. Ni ondo wako igwira nyina na ithe. Kwa sababu ya kuhurumia mamae. Na ungicoka ngiciria simu ni ngwiciria ndamu tunya wira. Lakini kafikiri chief akinipata na fikiri nimechukua kazi. Wega ni ndigira simu wira ucio. Kwa hivyo nikaachia chief. Ndireda kugatiriri. Nataka kusema. Ona gukwa nyuga tundu. Hara hapa kwenu gatundu. Ona gwitukire nyandaro. Hata kwetu nyandaro. Ona Bungoma. Hata Bungoma. Ni kulia nake na iretu. Kuna vijana na na wasichana. Masialiro ni nyina na ithe. Wamezaliwa na wazazi. Na leo jehanamu ili na uguku uthe. Lakini jehanamu imewapata humu ni mwenguni. Already methi nye wapa ipreni matonye megithie yo. Tayale wameingia mlango wa jehanamu ndio waingia yo gari wapeleka kuzimu. Ni utohana ketashio na ithe tutashio. Na kwa sababu ya vijana wavulana kwa wasichana kama owa. Nikio to kire tuge kerumita ke unetua keruma na letu wale ya gai. Nipoza tumekuza kumaliza laana la ya ina hiyo. Nina wa governor. Mama wake governor. Aiguire, akuire, amukuire miari kenda. Alimbeba miezi tisa. Mwanochi akuirwa nake miari kenda. Hata huyu kijana amebebwa miezi tisa. Na rwarorea, nyina aiguire na otorea rwanyirwa nenye na waseneta. Na uchungu wa mama huyu ni kama yule wa yule mama wa seneta. Inywa siari mwaima haha. Kwa hivyo nyinyi wazali wakitoka hapa. Ndio imuka tuwe kama pasta mesie yanyu. Endeni kila kwenu manyumbani kila mtu awe ni mchungaji wake. Agoro nyinywa katika nywa iko ni guo murugwa lako magitha kaige tiga kumwekira hinya akama unaona kijana analala kwa mitaro namna hiyo wewe usiendelee kunywa yani kumweka hii nguvu ya kufanya hivyo ndio igatrena leto ya mwadhani nasema hivi katika jina la Mungu aliode tu ha tu na kiradimo wote tulioko hapa tuna baraka todo nasio mtaonokete ni mukoonoka maana hata ninyi msiokoka lazima mkaamue todo aliameka mautu masio ni twero matikaga yote matiwaga yona wa Kristo maana haya mambo mabaya machafu tumeambiwa kweli hawa hawataurithi ufalme wa Mungu hata wa Kristo. Na tordo tigeni na kehujio geothe omothe. Na kwa sababu hatuwezi kuhubiri mahubiri yote leo. Ni tukwenda tukihoe. Nataka tufike kuomba. Aliye mwaigwa muri ya matuine. Wale mumehakikisha mumesikia vitendo vyenu ni vya binguni. Toni mwaigwa masi ya roma roho. Kwa sababu mumesikia matunda ya roho. Mwai maha mutikagwe. Mukitoka hapa musiende kugairi. Mutikadhie kugwa. Musigairi. Leke shetani amenye wewe wahonokile. Hebu na shetani ajue ya kwamba wewe ulikwisha kuokoka. Leke goma amenye githo mwini tugutumwa watumetwa niwe wathurire guthie. Shetani ajue ya kwamba katika kanisa huku hukumiwa kwenda ni wewe uliamua. Muthurio maundu maria mario ni manene. Mambo yalionenwa wewe mzee ujue ni makumno. Muthurio komete haha. Huyu mzee amelala hapa. Niwe ujumbe wito. Huyu ndio ujumbe wetu. Nitoigwa maundu mali arekaga. Tumesikia yale yamekuwa ni maisha yake. Yogarie gweka na wiki ona manene kwa maya. Hata wewe kwenda ukayaiga haya au upite yale ametenda. Aroba gereria makanitha. Yeye alikuwa anatia makanisa cha nguvu. Ndabirie isu ndoko ya jogi. Yeye hakuanza soko ya pombe. Tiga igothie kuhingura mici ya jogi. Musiende kufungua miji maboma ya pombe ni. Yeye muhingure wira wa Ngai o mtu kwake mucie. Endeni kila mtu akafungua kazi ya Mungu ya kuleta uzima. Mwana wako akuona ni uraga rukirio nake ni akunyitwa ni meririria macio. Mtoto wako akiona hata wewe umebadilika hiyo roho iko ndani yake itakufua itamfuata kukuleta kufuata wewe kufanya mema. Lekei turuga mimi na maguru maito. Naomba kila mtu usimame sasa. Niondo sio niko hatu kuhoya. Sasa tutaomba tafadhali. Na tukuhoya niondo wa ikundi sisiele. Na tutaomba kwa ajili ya vikundi hivi viwili. Nio igwira ni waandikito ibuku ine riage kuo. Kama umesikia ya kwamba wewe matendo yako ni yale ya kwenda kuzimu. Kando Biblia yugete. Maana neno linasema. Ati ulialitwa riake litagakorwo riandikito ibuku ine ria moyo. Ya kwamba yeyote jina lake ambala litapatikana katika kitabu cha uzima. Tondo aliamadikito mabuku ine macio mangi. Maana wale wameandikwa katika hiyo kitabu kingine. Yesu igira magathie. Iherero. Yesu anasema wataenda kuzimu. Na nyimbo ya sina wokou.
Na zile nyimbo za imbwa huko ni kugabu, ni kupiga mayowe, ni kugerenia, na kulia, na kuhagarania magego, na kusaga meno. Kuma ndaonoka, tangu niliokoka nijue Yesu ni mwega. Mimi najua ya kwamba Yesu ni mwema. Hata watoto wa kugia na Yesu ni muhimu sana kila mmoja awe na Yesu. Twahonoka, lipokoka, anakamatu ilire. Vijana walituambia mutikame nyamurango wa benki. Nyenye mtajua mlango ya benki. Todo muhonoka githomokia wa mathina. Maana nyenye mwakoka mukaingia kwa taabu. Makiwa twathoma githomokia wa mathina. Wakasema nyenye mumeingia dini ya taabu. Nitirathire mathiko Nyandarua 15 years ago. Nilienda mazichi kule Nyandarua nilikokokea kama miaka 15 nilienda. Anaki alia twa sheraga nao. Wale vijana tulikuwa tunatembea nao. Makiajeria kuwa na kutuge hujia. Wakaniona nikihubiri mlo. Kwa makiuga shugo ishi. Wakasema maneno haya. Gaka niko kamara ikari ya kahonokiri ya kanini. This is the small marae who God saved akiwa kijana mdogo tu. Githomo giathira makihitha. Baada ibada wakanikimbia. Na moiga gati matige gaithia na moko mao. Todu ma gaithia nengugia na tetanasi. Todu moko mao maana mabati. Wote wakasema ya kwamba si lazima watishike na viganja vyao. Maana mikono yao ni mikavu, ni migumu, ni kama mabati tu. Nilia dadhile madhiko rege. Wakati nilurudi mara ya pili kwa mazishi. Gemera. Kawambia. Umothe mutikore. Leo musipote. Na gemeta na maritwa. Na nikawaita kwa majina. We Kimotho. Kawaita Kimotho. Weruka. Weruka. Mutikore umothe. Leo musitoroke. Na gemera mutikore kwenda mugeithie. Na nikawaambia musitoroke, nataka niwasalimu. Maji ile ciugo ici. Wakariambia mahaya. Lilia tahonokire. Wakati lipoko. We wahonoka githomo mucerage na tumia. Akwa kaniambia wewe umeokoka, mwanze kutembea na akina mama. Tulidhura gerio ni atumia. Sio watakuwa kikunyambia kila mahali wanapita. Gekeri kwa kae kwa huko tari atumia tondu mena mami wao na tata na shua na ali ya nyina. Basi nikashangaa, mbona kwa akina akina mama na mama yao na dada zao si akina mama. Moigire huko dhurelio ngure. Wakasema wewe utasikia kumenyambo mpaka. Nani kiumero? Nami nikawaambia. Tato alio ni udhuri nikoka. Na kunyambua nitarudi. Nono nitoka kumwira. Lakini za nimekuja kwa. Todu wako kireria gothurelio. Kwa sababu nimekumilia. Nethiete university nya. Sasa nimeenda katika university nne tofauti. Nethiete Southwestern Assemblies of God University. Nimesema Southern Western huko Wexa Hacha. Nethiete Lee University. Ameenda University ya Lee. Na nethiete Oral Roberts University. Ameenda Oral Roberts University. Na nethiete Kenyatta University. Na memalizia pa Kenyatta University. Na nithirukite thi yothe. Na nimesunguka ulimwengu. Ngikimera atiriri. Nikawaambia. Aiko no guthurelio ri. Ikiwa shida. Ukayo na nyu tuthurelio. Todo ni nda thurelio ri uta. Ni ndara thimiro ni murakio na mana. Ata nyu mukitizama munaona kama ni kunyambua ni me. Na nyu mwaregire guthurelio. Na ata nyinyi. Mukomaga mitaro. Na nyu munalala kwa mitaro. Ukaito birie guthie na tege. Okay, tu ikale mutorere mwega. Ye ni tuishi maisha mazuri. Galatia 3 tumwali wa mkwacha. Galatia 6 mstari wa 7. Do not be deceived. Musidanganyike. God is never mocked. Maana Mungu adhika. Kirea ukuhata. Maneke ukageza. Andicho nawe utavuna. Tera shetani mbele yanyu nyua the atirire. Namwambia shetani mbele yenu yote. Nenye deroiga. Doiga atirire mbele yanyu tera shetani. Mimi nimesema ni mimi nimemwambia shetani. Utaidhio na kiradhimo kirea nyorete kanithaini. Ule usaidizi na baraka nimepata kanisani. Tige tigana nasio. Siwezi kuachana nazo. Mie ti kogwa. Mimi sitangu. Mie ti kushoka na dhudha. Sitakairi. Yaigana hame kuwa matigoshoka na dhudha. Haleluya, wangapi wanasema tutaenda. Waya kwa shetani one. Eh, beba mkono shetani aone. Niaigana megothia kwa shetani rea mokie. Wangapi walikuwa kulingana na yale matendo nimesoma walikuwa wanaelekea jangwa. Then you are list hiyo. Katika ile orodha ya mambo. Ndoko ebu wako.
usibebe mkono. No groini ya wetekie. Lakini rohoni ujua mimi nilikuwa naelekea kuzimu. Na kiumio getha kanitha uthie. Na Jumapili uende kanisani. Ukoiga nitiraiguire mahujio mathikoini master Bishop Stanley. Useme nilisikia mahubiri ya kweli katika mazishi ya ndugu Stanley. Na nitiraiguire mahujio roigire. Na nilisikia mhubiri alisema. Kirio kuhada nikio kagetha. Chochote upendacho ndicho kila tu utavuna. Ye waku moshie. Nasema uende kwako nyumbani. Ni ukuwa na maoto mario hadete ulea maragetho. Na utaona yale umepanda ya manatavunwa kiasi gani. Andai Yesu. Mupande Yesu. Etekerai Yesu. Mukubali Yesu. Inyua PCA. Watu wa Presbyterian. Inyua Anglikani. Inyua Anglikana. Inyua Corino. Inyua Corino. Inyua Victory. Inyua watu wa Victory. Inyua Full Gospel. Watu wa Full Gospel. Inyua KAG. Watu wa KAG. Inyua kanila itiretango Gospel Evangelistic Ninyu Church. Inyua dini yetu ya GCK. Ye imoka ujia Yesu. Nendani mubili Yesu. Ye imo ujia Yesu. Mubili Yesu. We are instruments of grace. Mana sisi ni vyombo vya neema. Stanley Dinakai. Mungu. Stanley Dinakai. Stanley tunasema kwa heri ndugu yangu. Anotura kulirika ni adoga ya bishopu wako. Lakini tunakukumbusha usimuite mtu. Hatutaki maliko yako. Netoe kulea wadhi ni kwega. Tunajua mahali umeenda ni pazuri. Maudu mali olekite tutiri tuleka. Lakini yale mazuri wewe umefauru kufanya si hatujaanza. Atuetekeri ya tomeke. Kwa hivyo uwaja umekuwa mutige kwa. Basi kusema nini mutaishi. Idhuo the modu mohonoki notare mohonoku agwa kogwa. Kila mtu sasa aliyeko hapa umeokoka hujaokoka mkono juu tofauti. Ona dukale kia ndo mamenya ni ugwetirwa ibuku ine ya gekuo. Na usikubali watu wajue ya kwamba matendo yako yametajwa katika kitabu cha za kuzimu. O ngorwo we nyumbe no turahujiria hema ishi. Kama wewe uko katika hema hizi tunahubiria. Oya guko kukoge kwa keri. Nasema ubebe mkono sasa ya pili. Ali amate kuani mukejira mureka gati atoke wakira dimogi. Sasa tuki wale ambao hawatabeba mtasema mliki wakati ulikuwa tunaombea baraka ulifanyaje? Ugai thutha wakwa. Semeni maneno haya. Mwathani Yesu. Mwapa Yesu. Na kaito beto na ikoniga na tutigana confusion. Mwathani Yesu. Mwathani Yesu. Nidoka mbere yaku. Nidoka mbere yaku. Nidai gwa kiugo giaku. Na nidai menya umuthi. Nidai menya umuthi. Ati adwale meka maudu macio mao maramari. Ona ngoro gutire mundu ngioi. Wega inyo moi. Nidaho yorekeri. Nidago thaitha gai. Onyamure. Na odherie. Thambia na thakame. Ya murugwa Jesu. Lutaretwa riakwa. Bukwine ciage kuo. Na onyandike. Bukwine ya muoyo. Watene na tene. Mwathani. Nidero hia. Irie kaniro. Shito nawe. Na niodosi ogai. He hinya wa gutorera. He hinya wa thingu. He hinya wa gutungatira. Ngai urogocwo. Ndoima mathiko maya. Leke ngeri andu. Ati kwina ngai. Na kwina bata wa ngai. Thank you Mwathani. Othini wa Jesu ni twahoya. Amen. Orerai ngai rumwe. Amen.